Tuelekee sasa kaunti ya Narok, ambapo baadhi ya vijana kutoka kaunti hiyo wamempa seneta wa kaunti hiyo Ledama Olekina makata ya siku saba kuacha kumshambulia Gavana Patrick Ntutu kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii. La sivyo, watahamasisha vijana katika kaunti hiyo kufanya maandamano makubwa. Vijana hao wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha vijana cha Narok Booster Kisio, walisema mashambulizi yaliyoshuhudiwa katika siku za hivi majuzi yalikuwa yakivuruga ajenda ya maendeleo katika kaunti hiyo. Vijana hao sasa wanamtaka Seneta Ledama kutafuta hadhira na Gavana Ntutu na kujadili ajenda ya maendeleo ya kaunti hiyo na njia ya kusonga mbele badala ya kushambuliana hadharani. Juzi tulihost president hapa Narok County na viongozi wote wa Narok County walikuwa, isipokuwa seneta wetu alikuwa maandamano wakati sisi tulikuwa hapa Narok County, na tulikuwa tunaomba president aweze kutufanyia miradi kadhaa, na ikatu sikitisha sana wakati viongozi wetu wanashikana na seneta wetu, yeye ako mbioni kwenda maandamano, na tukiwa sauti ya vijana wa Narok County tukipenda kumwambia seneta wetu kuwa yale majibizano yake na governor ikome kabisa, wakuje kwa ground tusuluhishe maneno, juu social media haiwezi suluhisha shida yetu. Na sisi tukiwa vijana wa Narok County tunasema hiyo maandamano, hakuna wakati maandamano itatupea kazi. Na wakati huu Narok County iko na kiangazi. Wakazi wa hapa wanahitaji msaada. Na wakati tukiendelea na vita, chakula haitapatikana. I think the county governor for allocating, this county is a pioneer county to allocate 100 million to ward level. We want funds to be devolved that way. And if we can see the projects that are aligned to that 100 million per ward going to the ground, and somebody somewhere want to be a stumbling block to make sure that this fund cannot be, or the projects cannot be done, I think we will not take that lightly.